Tuelekee kwa Robert Masai huko Kajiado, ambapo wafugaji zaidi ya 800 katika eneo la Itokanayo wamepewa mafunzo ya mbinu bora za ufugaji ikiwemo kilimo biashara, ambacho ni njia moja ya kukabiliana na hasara inayotokana na kiangazi. Kwa miaka mingi, Margaret Lesingo, mkazi wa Lorongoso wa Kajiado Kusini, amekuwa akipambana na makali ya kiangazi, mifugo wake wakitaabika kila msimu wa ukame unapobisha hodi, hali hii ikimchochea kutafuta mbinu ya kuepuka hasara. Saa hii tulikuwa ni wakati ya mvua, hatujapata mvua bado, jua ni kali, maji ni kidogo, hata saa hii ng'ombe ina shida ya maji. Kwa hivyo kiangazi hapa kwetu ni kubwa sana. Ng'ombe yetu inaumia. Mashamba yetu yanakauka sababu ya maji. Lesingo ni moja kati ya wafugaji zaidi ya 800 ambao wamenufaika na mafunzo ya kupambana na ukame, ambapo tayari wamegeuza ufugaji kuwa kilimo biashara. Tumefunzwa kama ukame ni mingi sana, tunajua venye kama uko na mifugo mingi utaanza kuipunguza kwa kuuza. Na senye simebaki, utatafuta njia mingi za kufuga hizo. Tumejua kuweka mifugo kama biashara. Tunapofugaga hivyo, unakuta sisi tunaosa ng'ombe wakati ikiwa na nyama na ina pesa. Shule inapofunguliwa, sisi tunalipa tu pesa, maana tunaweka. Nafungua naweka account, mtu unaweka pesa yako. Kipindi ya wengine wakiuza bei mbaya, wewe uko na akiba yako. Kwa hivyo kama wangepata hii elimu, watazidi tu kufuga, lakini watafuga kwa mpango. Japo bado jamii ya Mai inashikilia itikadi ya kuwa na mifugo wengi, mafunzo haya yanatarajiwa kubadilisha dhana hiyo na kuhakikisha kuwa wafugaji wanapata faida kutokana na shughuli za ufugaji. Unaweza pata mtu ako na ng'ombe 1000 na ule mtu mwenyewe anafaa nginyara mguu mwingine, anafaa yeboyebo mguu mwingine. Yeye ni mtumwe wa ng'ombe. He's a slave of cows. When a drought comes, unakuta ile familia ambaye ilikuwa na ng'ombe imerudi kuwa maskini na hakuna chochote imeachiwa. So one issue of drought cycle management is to know the season that you're in. So in the normal period, you're able to keep many cows, but when the drought comes, you want to sell the cows on time so that you're selling them at a time when you're still able to sell them for good money. Wizara ya Kilimo katika kaunti ya Kajiado inasema hatua hiyo itasaidia kupiga jeki shughuli za ufugaji, ikisema malisho ya mifugo bado ni changamoto hapa Kajiado. Kama kaunti tumepiga hesabu yetu na tumeona kwamba hatuna vyakula vya kutosha vya mifugo, na hivi sasa tumesha formulate policy ya vyakula vya mifugo, na tunatafuta wafadhili wengine ambao watatusaidia kuweza kuwasomesha na kuweza resource wakulima wetu ndio waweze kuweka vyakula vya ng'ombe, kukuza, kuharvest na kuweka vyakula vya ng'ombe. Wafugaji hao ambao walihitimu baada ya mafunzo ya miaka 4 sasa wanatarajiwa kueneza injili ya mbinu za kisasa za ufugaji kwa jamii, na hivyo kusaidia kupunguza hasara inayotokana na wafugaji kurundika ng'ombe wengi ambao huangaishwa na makali ya njaa. Robert Masai, runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.